As night settles in Nairobi, the city starts being deserted, only left for the revelers. Club lights come alive as loud music engulfs the city. These happenings are conducive for the street dancers, a group of former street boys who now start streaming into the city to try and make a living. The set bays outside popular clubs dancing to the revelers' music, amidst of the dangers that surround them, such as speeding cars and matatus, councillors' carriers, and the police. After busting moves to the entertainment of the revelers watching them through the club balconies, they request for a tip to at least make enough to have food on the table. Some nights end up with them just scrapping only 500 Kenya shillings, or rather $5 amongst themselves, with others leading to nothing but a disappointing walk home. I had an opportunity to spend a day with them at the sprawling Majengo slums, a couple of minutes away from the city centre. The conditions at the slum is appalling, with garbage all over, crime rate at an ever high, but despite this, they enjoy a celebrity status in the slum. They started by showing me their one-roomed house that they all get to share. All six of them sleep on one mattress. While dancing, their faces are lit with happiness, forgetting all the challenges that they face and surround them, starting with a Chinese phone that takes ages to switch on to play a tune, always delaying the practice session, or the lack of shoes, or the thought of not knowing what they're going to eat tonight. All six crew members that formed the team are former street boys who came together to form the team led by Bosco. Though petit, he pioneered the group. My name is George Bosco Msau. I am the group leader of Street Family Dancers. I started dancing in 2012, but at that time I was serious. I was dancing in different clubs, but I was using drugs like gum, MC. Bangi, yani drugs zenye zilikuwa zinafanya ni kwa atuko strong in dancing. By 2013 wengine wakaacha drugs, wengine wakakuwa bado wako addicted kabisa, wakaamua wao waachi, tukawachuja, tukabaki six of them, tukaamua kufanya dancing, tukaamua kutumia soli ya dancing kupata chakula, kununua nguo, kulipa rent ya nyumba. Tukaona si poa tuendange town, kuna wasi wengi wengi wa town wanaibia watu. Papa wanatuforce tuibe na wao, but si ukata, tunawaambianga hiyo si kitu poa. So si tukaamua tu kudance, tukaamua tu tuombe Mungu atusaidie tuendelee nayo. Kwa hii dunia kuna mwenye anatakanga maisha mabaya, kila mtu anatakanga maisha mapoa. Sa mimi nikionanga eti tukiwa town, unaona msee anapita na gari yake, unaona sijui msee mwingine anafanya sijui, anapita yani, ukiangalia ni agreement yako kabisa, mnatoshana kimiaka, lakini ukiangalia lifestyle yake anaishi tofauti na yako. So unakuwa bado kuna kitu kimekuvuruta kutoka kwake, unakuwa unaona hapana, mbona yeye si mimi? So unang'ang'ana. Sasa tukaona badala ya hiyo, ili tuanzishe crew yetu na to believe tunaweza toka hapo kwa street. Kwanza moto yetu yenye inakuanga hapa ni kwamba jifanye tajiri, hata kawe si tajiri. The group faces a myriad of challenges: harassment from police and city councillors' carries, lack of food, rent, amongst others. I had some challenges in the street, but we dance. You are dancing peaceful. Kuna kama kuna the government when you wanna tumbua makanjus na maraino. Neza para maybe tuna dance. Wamekuja wametuambia wamepiga manyaunyo. By the time mtu akikimbia mwingine anagongwa na gari,
Aya mwingine akikimbia unasikia huyo ni mwizi, na maybe hata hujaiba ndivyo unakimbizwa na rhino, unashikwa unapigwa na mobu bure. Kutoka hapo tena tunapelekana Kenyatta juu, sio yenyewe tunasaidia nanga. Tunapelekana Kenyatta, mtu anatibiwa, tunamrekisha tena kwa nyumba, anatulia, tunamwasolea, tunamletea food. After hapo akirecover tena anaingia town, bado hivyo hivyo. After hapo bado challenges haziishi. Unapata bado kuna ama safari wenzetu ama street boys bado wanakuja wanatukula after tumepata do. Wanakuja wanatunyang'anya vile tumepata. Wengine maybe tumenunua simu za communicate na wazazi, nani wanakuja wanatunyang'anya. So unapata kwa street bado hatuko fit yani. Haya, unaweza pata maybe bado dance kwa hiyo street bado. Kuna hawa watu wanakunyang'anya wanatutukua, wanakuambia tu watatusaidia, but end of the time wao wanafaidika na si hata tufaidiki. But siomba tu Mungu tukio one day tutapata. Haya, kuna some challenges zingine bado. Unaweza pata maybe kuna msee ameona kuna dance field amwe anataka kusaidia. Akitaka kusaidia sasa anachukua video zetu anakopi, anakopi ni tuna dance, anaenda na anafundisha madansa wengine hizo routines. Akiwafundisha tukienda mahali tunapata dancing fulani yenye tunafanyanga, tunapata madansa wengine wanafanya, tunashangaa ilikuwaje. Sasa kumbe ni mtu alikuja akaturecord venye tuna dance nini, na akachukua hiyo video akapelekea wasee. Aya, bado tuko na nyingine kama hatuna mali kwa train, hatuna radio, hatuna uniform. So si udanzi tu na nguo yoyote freestyle. Nguo yote tumepata si ndio vaa. They all had a story prior to life on the street, with them shared with me narrating all that transpired forcing them onto the street. Majina naitwa Darlington Mwaneki Murithi. Nilizaliwa mtaa wa Embu. Huko ndio home. Mkotu ni Embu, niko na miaka 22 saa hii. Nili hapa home, 209 kenye kilifanya nika hapa home. Hatukuwa tunasikizana na mother. Boscom South, kwetu ni mtoto wa ndei, mini afu kasi wa Mdigo na Mkamba. Babangu ni Mkamba, mamangu ni Mdigo. Mini liyapanga home juu ya babangu. Baada ya mamangu kukufa, babangu alioanga mama mwingine ambaye alikuanga ananitesa. Atukwanga tunaelewana, alikuanga anapendelea mtoto wake, alafu babangu alikuanga mtu wa kusafiri, mara ameenda Uganda, ametoka hapa ameenda Tanzania. So by that time venye babangu anasafiri, hapo ndio my stepmother anapata opportunity ya kunibull. Ananifanyia yani, ananiambia usiende shule, hadi kuna dia alikuanga amenivunjanga mguu ati ndio nisiende shule. Tukienda shule nilikuanga nasoma class moja na mtoi wake, but alikuanga anaona mimi clever kushinda mtoi wake. Kwa majina naitwa Edi Kanzika na niko na 16 years. Mimi nilipa home kwa sababu ya kutosikizana na my father juu ya kidogo hivi kunichapa ovyo ovyo. Sasa ndo nikaona sitazidi kana na hiyo maisha hivyo, ndo nikaona wacha nikame hivi kukana na hiki kujasolea mwenyewe. Vinifika na hiki kuona pia maisha huko si mazuri sana. Ndo nikaanza sikurokota hizi chupa na maboksi nikienda kuuza huko. Ndo baadaye nikakutana na street family, nikajiunga nao, tukaanza kudancing nao hapo. Nifika darasa la saba. Mimi naitwa William Masinde, niko na miaka 13, kwetu ni Kitale. Na mimi nilikuwa na kaomu. Baba alikuwa anasumbua sana, ananipiga. Sasa mimi nikaamua kutoka home, nikakuja street hapa Nairobi. Ndio kusurvive hapa, nikapata street family dancer, nikaanza kudance nao, nikawajoin. Kadance street family dancer. Nilikuwa nalala nje. Makanjo anakuja anatupiga. Siku anakula kwa takataka. Nikaamua nijiunge nao. Dansi kidogo nikapata pesa kidogo, nikajua nilikuwa nyumba hapa hivi. Jina mimi naitwa Peter Elias Chacha, nimetoka mkoa wa Sirari. Nilikuja hapa. Niko na miaka 17 sasa hivi. Niko kwa mwaka wetu mmoja. Mimi kwa sababu gani mimi nikatoroka nyumbani? Nilikuwa nasomaga, nilianzaga kutumia fedha. Nina wenzangu kwa shuleni, sababu mamangu alikuwa ananisikia na nuka nini. Ndio hatukuwa tunaelewana naye. Ananaibisha nyumbani nini kunipigia. Ndio hata mimi hapa hivi nikaona nimechoka sana, ndio nikachukua basikeli ya mjomba. Tulikuwaga mimi na best yangu. Ndio tukakujaga hadi hapa Kisii, ndio tukaanza kusurvive nini. Akusurvive hapa ndio tukakamata kwa mimi nikatoroka Chipensom. Ndio nikakuja hapa hivi. Hapa Nairobi sasa. Ile majukumu yangu yananipiga huko, naokota machupa, mimi nalala nje, ndio nikakutana nao mabest wangu. Jina naitwa John Kuri, nimetoka hizi side za Kitale. Niko sasa na miaka 17.
nilikuja ita 2009. Nikakuja nikaanza kukusurvive. Kenye nilifanya nikatoka nyumbani ilikuwa ni sikupa nasikilizana na my stepfather. Alikuwa kila time alikuwa ananigombanisha. Nikaona I see better kukanie, nikatoka huko nikakuja Saitao. Nikakuja kwa Asa. Sasa huku huko mashida zilikuwa mob. Kwa sababu nilikuwa hadi sometimes natembea hivi na shiko na maraino na shiko na makanjo. Nikaona sio fit. Kuna kijana mmoja akakujanga anaitwa Moa. Alikuwa tu mdogo mdogo hivi. Tukaanza na dance. Huyo naye nikaona anavuta magam sana. Nikakutana sana na Pita. Kutana na Pita tukaanzisha dance. Ndio wengine wakakuja. Sasa hii dance crew ya Street Family inasaidia hivi. Najionanga niko na familia karibu. Putting the past behind them, they hope for a better future with each holding on to their dreams. Dream yangu ilikuwa ni urusajion, lakini saa hii ni urusajion yangu sioni niko street. Saa ile dream yangu iko tu hapa. Dream yangu ni kukua CEO. Niko nasimamia in the world street. Hiyo ndio dream yangu. Dream is kukua the great dancer in the world. Nifunze hawa. Ani takuwa natembea kila street. Natafuta ule boy ako na talent ya dance na mfunza. Kukaa hiyo. My dream kwanza mdogo mkwana. My dream kwa dancer. Na mii dream yangu mii ningependa nikuwe dancer. Mii nikafunza wengine wenye wajui huko tao. Mii hata hii dance yangu nipeleke mbali hata huko majuu na kuwa. Yani dancer mkubwa huko majuu. Mii nikukuja hata hapa hivi. Na madansa nikaanza kupigana na makompyuta na madansa. Mi dream yangu ni kuendelea tu na dancing juu nikisema tena ni shule yezi. Nikiangalia ni kama sasa ningekuwa naendelea na shule ningekuwa like form 3 but ni drop in shule nikiwa class 5 so ni hadi tena kurudi shule. So mi dream yangu ni mseore tu mwenye anatuona hapo tu. Dream yangu ni yani tupea show tu acha mambo ya kudansi tu na tupea show after show. Kwa tu dream yangu ni dancing tu. Hiyo ndio dream yangu. Dream yangu ningependa kuwa kama FBI. A dream that they all bear as a group is to replicate dance group sensation known as FBI, whose members share a similar story, came from the ghetto and through pursuing their dream of dance have managed to make a living for themselves. We met with one of them on our night out. My name is Ezra from FBI Dance for Kenya. Sisi kama FBI tumetuna street family, tutuatutao, tukapatana nao, tukaona videos, tukaona videos zao kwa Facebook. Waki dance, tukatakaga kuwa meet, so tukakambiki tao, tukawatafuta. Na since then, tumekuwa tukitry kuwa help out. Kwa tuliwapatia place, yenye sisi utrain. Tukawasaidia na hiyo space, wanakambiki kutrain hapo. Tunawa train, tunawa give some of the moves ile kwa sababu tuliona dance is their only source of livelihood. Hiyo ndio kitu peke yake. Inawakipa site na hizi vitu zingine kama street kids wengine, hizo kuvuta gam, crime and all that. FBI we also started the same way. We are boys from the ghetto, tulitoka from Majengo. We started after high school, tukaamua kutake dance as a career. And up to saizi, imetupeleka far, we've gone to places, we've been to the US, we've been to France. And it did like this when we decided to take dance as a career. We decided to use our God-given talent. And tukaitana za career. Pia kama venye God usema, ile kitu alikupatia atakuliza what you did with it. So as we used our God-given talent to put food on our table, and so far so good, we thank God. Hata watu wako pale nje tungestaka sana, watry kuwasidia mabijana kwa encourage. It encourage hata wale wengine kwa street waone, wanaweza make it through talent, unaweza make it, unaweza kutoa kwa street, unaweza kutoa mali yote huko, yeah. Through dancing, they hope to get out of the ghetto as it is a life that has taken a toll on them. They are requested to seek support not necessarily through the nations but through paid events so as to make a better living and ultimately move out of Majengo. Ian Dennis, IDN.